Asifiwe sana, lete salamu zako. Bwana asifiwe. It will come on, just keep on talking. Bwana asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nashukuru kwa nafasi hii tumepewa na administration, tunasema ni asante. Na pia nataka kushukuru kwa wale watu wamefika hapa. Kwa kweli, sina mengi ya kusema kwa ajili ya wakati, lakini huyu msichana amelala hapa, alikuwa msichana wangu. She was my daughter. Na nilimpenda sana. Kwa maana, tuliona kipawa kilikuwa ndani yake, na kama wamama wa kanisa la mmoja tukamulea, na mpaka mipaka ikafunguka, akawa ni ubiri, Kenya hii sijui ni kanisa gani hajahubiri. Na hakujua mipaka, hakuhubiri Deliverance Church peke yake. Hata angeitwa makanisa zengine alikuwa anaenda. Hata nikienda hospitali nikutana na watu wa PCA wa mama wawili. Wakaniambia unaenda wapi kuona Becky. Wakasema Becky, oh, anakuja kwetu mwezi huu. Lakini hawakujua. Becky alikuwa rafiki ya kila mtu. Kwa msichana mtiifu, aliheshimu bwana yangu. Mara nyingi walifanya kazi na yeye. Na sikusikia ati, oh, sasa huyu msichana, nini nini. Hakukuwa na hiyo. She was a woman of integrity. Wale wanajua kizungu. Ni msichana unge msikia ati alionekana, alifanya, huyu, huyu. Hakuniaibisha. Kwa hivyo mimi ni mama ambaye ninasikia huzuni sana. Lakini najua ile kazi amefanya. Sina wakati. Alipendwa na kila mtu. Watoto wangu alimpenda. Kwa maana hakuna harusi alikosa. Hakuna function alikosa. She was a darling. Ukienda ng'ambo, Sweden, USA, UK, Denmark, kwote. Becky anajulikana huko. Wazungu hata wanaangalia. Wanawaona saa hii kwa maana wako kwa. Wanaangalia. Hawa watu wafanyi kazi ya bure. Wanasambaza huko ng'ambo. Kwa hivyo Becky, siwezi kusema amekufa ati hajafanya kazi. Inaitwaje, untimely. Siwezi kusema kifo chake ni cha ghafla. Cha mapema. Kwa Mungu, Becky amemaliza kazi yake. Kwa maana yeye ndiye alimuita na yeye pia ndiye amemuita. Kwa hivyo kwa Mungu amemaliza kazi, lakini sisi kama binadamu tunasikia tutamkosa. Ile sauti yake, Becky angeshika hii microphone. Agurume. Mashetani yalikuwa natoroka. Mapepo, hakuna pepo ingesimama hapa. Hata shetani pale yuko sasa ana shida. Ningesema kitu kingine lakini tuko kwa nyumba ya Bwana. Lakini pale shetani yuko anatetemeka. Kwa hivyo rest in peace. She was a great soldier. Na tusherekee maisha yake. Alafu tujiulize na sisi mazizi yetu tutasemwa nini? Bwana asifiwe. Amen. Bwana